Karao amepewa bangi. Wapi? Huko hiyo story. Sijajiki. Ah, jamaa alipewa na gang yake. Bishti zake akampea bangi misukoto ngapi? Mbili. Jamaa kumbe hajai tumia hiki. Akaronga yote. Asitoki jamaa kwa wasi. Oya, oya, karibu karibu tena sana. Welcome to the show. Mimi naitwa Angie. Tuko na Mr. Jesse Bull from the Hub TV. Remember tunafanyanga hizi video in cross platform naweza pata hii content huku na huku. Remember to always subscribe, support us. We don't hatunanga issue na mtu. So wacha ajikaribisha aseme who he is. Aseme amekuja aje na ni Kenya dai leo. Jesse Bull hapa the Hub TV. Nakuja hapa simply explore. Yang G hapa tupige story. Kabisa asante. Sasa Over the weekend in the past, so to go to the same man, and then there was a big argument. Right. And I'm saying, I call my car up. So I go and I leave. He had a very good night out. I go saying, so you go to kushikisha. So I'm saying, kushikisha, mko. Day. Yeah, mna day. So I'm saying, yeah, seem to me zoya makadi sana. I'm going to go to the house. As we talk, jamaa kwa wasi. Serious? Yeah. I think ilikuwa Kenya police. Very normal. So peer pressure sometimes. Inaweza kuangusha chini. So mzee wangu shikisha. Walikuwa kabezi tu. Jamaa kabreki. What? Hawa sewa kamuonga tumaji. Kamukeka hapo waendelele tu story to watamuki. Basi, hanao, story zimeshika. Jamaa kaamuka. Kuamuka. Si amefura kichapa hivi. Jamaa kashindwa hii ndazi ilikuja hapo. Siniambia alimeza. Itoa hiyo. Akameza. So ile debate ilikuwa ulimeza ile kachapa ama bado. But yule mse alikuwa anaelezea zile vitu alikuwa anasikia kwa tupo na nini. Yeye alikame. Yeye alikameza. Meza hiyo hizo bigiji zote. Unameza mapigiji vibaya sana. So unapata na ukienda mostly pombe. Pombe hufanya vitu kwa mwingi sana. Sana. Kuna mahandi kwanga. Mpa, kapate tu. Mahandi zili nice. Mahandi kwa mzee. Zika nice, akaanza kukatika watu wakaanza kushangilia. Mata kabisa. Yalikuwa mahandi kama shushi hivi, kama konda. Ile nilishtua sasa nilishushua alianza karate. Unaona ile mtu lola. Unaona ile pombe inatoa ile hidden character. Sasa unakuwa ile talent yake ni karate kujuru. Yeah. Alimalizia na wandeite. Yeah. Mzara jaribu kwa nyanya ya mtu. Mzara jaribu kwa chocho sifanye hii. Kujuku. Anaibisha. Anaibisha. Hatu kwa pombe. Karibu apiga pauza. And the most, unaipata, the most msema kuanga tuwa meokoka zaidi. Ilo msema nya meokoka zaidi, msema levi. Ngoma ishikishwe. Ya kuopo, ya maombi tu. Wanapiga gamu. Magoto, unachukua mkuu. Ukuona hii last December hii ngoma ya Christina Shusho. Ukuona venye ilivuma kwa clubs. Nibidi huu demo hivyo kutoka Tanzania kuja afunge mwaka hapo. Na ni walevi. Vile walevi. Yungo wa hivyo imevuma kwa kanisa. Nyewe, pombe utoa the hidden character sana. Unaweza sema pombe si maji. Pombe si uji. Kunywa kwa uangalifu. Jua kipima yako. Kabisa na usifuate peer pressure wasi. The peer pressure now is to finish a video. But all in all, we say all we do is talk, we have fun, we talk fun, we have fun, we educate people, and
past time. Na kutoka kwa hiyo dunia huko ya stress na kwa hiyo dunia nyingine. Welcome to reality. Till next time, adios. Thank you. See you.